heshima ya mumeo, hata kama umemzidi, hata kama imekuaje, huyo ni mumeo, Mungu ndiye aliyekupa. Kuna wenzako wanang'ata mpaka vinyonga wapate wanaume. Kuna wenzako wamemaliza waganga wote Dar es Salaam, wanataka kuhamia Tanga na Msumbawanga, hawapati. Kuna wenzako wanataka kufia kwenye yale manini ya kwenye saruni. Yaani umeme unamkatikia unawaka. Anatengeneza ili apate mume, bado hapati. Wengine wamepaka midomo kama kware, hawapati. Wengine wamejichubua, karoraiti zimepata soko. Wanatafuta ili wapate waume, hawapati. Wewe na cheusi mangara yako umepata mume, alafu bado unamnyanyasa, bado unamnyanyasa, hata kuvaa ujui, bado unaona mume wako afai. Unafika mahali unasema, kwanza wanaume wenzako hawako hivyo. Uliwahi kuishi nao? Mimi nilifikiri nilikuwa wa kwanza, kumbe uliwahi kuishi nao. Umewajuaje? Wewe wakati mwingine ulichonacho huwezi kuona thamani yake. Kwa sababu unacho. Subiri kipotee. Waulize wamama wajane, anakumbuka mpaka makofi aliyopigwa, anasema angekuwepo anizabe. Anasema Mungu mlete tu. Yaani angekuwepo hata nikichelewesha chakula anikemee kidogo. Wanatamani kuiona sauti ya mwanaume. Akililisha toweka kwenye majumba yao. Kwa Mungu amekutunzi yako kababa. Mshukuru Mungu. Mwambia Mungu na kushukuru kwa kulipa mwanaume huyu. Kama ajui kuvaa, piga pamba wewe. Kwani mni manisitu upajui? Kwani wewe kari yako upajui? Piga pamba mumeo. Wanaume wengine tuko rafu. Kwa hiyo ni kazi yako. Amen. Mulishe vizuri. Tumashavu tu tutakaa kama mandazi. Mulishe vizuri. Are sawa sawa. Piga vizuri pamba. Mulishe sawa sawa. Ndio kazi Mungu aliyokupa.